na wakasema Raila Odinga amewasaliti. Naweza kumbuka iko mbunge wa Ford Kenya alikuwa anaitwa Luoch Polo. Sijui kama mjua, Luoch Polo alikuwa anatoka huko Kangezo Rongo. Ni kazi ya Dalmasu Tieno. Linus Luoch Polo alikufa 98. Raila Odinga alikuja ile matanga. Na hii mimi nilikuwa mdogo, ilipata baba yangu alikufa 92. So unajua ile enzi kuridhiwa ilikuwa ni lazima. So mama yangu alikuwa na mtu alimrithi Mluya. Na huu mtu alimrithi alinichukuanga, alinishika mkono tuende kwa hiyo matanga. Kufika huko Orengo alifika late nyuma ya Raila. Hiyo wakati wajaluo walikuwa na sifu Orengo vibaya sana. Nyatie ngwachana na hii migona, hii ni takataka bwana. Orengo aliwacha ndevu, yeye ndio Nyatie. Anyang Nyong'o pia na hiyo professor amewacha ndevu juu ya Rai. Wanangangania kingpin ya nani? Ya wajaluo. Rai Orengo alifika late. Wale watu walipigwa ukiingia Kanyamanga secondary, watu walipigwa mbaya Orengo akifika. Orengo kufika wakati alipewa microphone. Fununu ilikuwa kwa wajaluo ya kwamba Raila Odinga anaenda kujoin nani? Moi. Ilikuwa ni Raila Odinga alikuwa na NDP tinga tinga. Wakati Orengo alipewa microphone kuongea, alitusi Raila Odinga mbele ya watu. Akasema, wajaluo mmejua mimi nimebaki kama matima. Msipoangalia mimi sasa sisi tutaisha. Kwa sababu Moi ako na bibi mkubwa. Mnajua bibi yake mkubwa ni nani? Wajaluo anasema Dalmasu Tieno. Na bibi yake ambaye anaoa ambako na matako mzuri figa mzuri ni nani? Raila Odinga. Wajaluo anasema hivyo. Wakati Raila Odinga alisimama, alisema wajaluo, juturua. Naona Orengo anajifanya nyiani. Anakaa ni kama anaweza panda miti peke ya. Mimi mwenyewe nimejaribu kungurumia hii kuku na tingatinga na ogopi. Nimejaribu kukanyaga kichwa yake, kitu wajaluo nasemanga poth poth kier, yani kitu inateresa. Shaona kitu iko na sabuni. Anajaribu, nimejaribu kukanyaga kichwa yake na tingatinga inatare. Mwai Kibaki amejaribu kuangalia na taya. Hiyo wakati Mwai Kibaki alikuwa na chama ya ile taya DP, na ilikuwa alama ilikuwa ni Mwai Kibaki amejaribu kuelika na taya ili tumpate tumue. Pia taya ikifika hapo inazima. Charity Ngilu amekuja na saa tumtime saa zile anaamuka. Tukiamuka ilikuwa ni SDP. Tukiamuka tunapata kuku ishafanya nini? Shaenda. Sasa hii kuku Wamalwa kijana pia amejaribu kungurumia na simba au ogopi. So mimi mungenisamea niingie ndani ya hii kuku nijue anakulanga saa ngapi na anamuka saa ngapi na matumbo iko wapi ndio nikate. Mumekubali? Wajaluo akasema nimekubali. Semeni mmekubali. Mmekubali? Mmekubali? Akakuja Nairobi. Ikasemekana ya kwamba KANU